Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa CP Amina Ramadhani Haighai, aka Mrs. Finance. Karibu sana, ninafuraha kweli kweli kuwaletea mwendelezo wa series yetu ya investment opportunities in Tanzania. Na last video tuliongelea kuhusu historia ya UTT mpaka tulipofikia kwamba UTT ilibadilishwa muundo na pakazaliwa makampuni matatu, na moja ya hiyo kampuni iliyozaliwa ndio tunasema inaitwa UTT AMIS. Na leo kwenye video hii tunaenda kuiangalia UTT AMIS introduction kwa ufupi kabisa, ili tuweze kuelewa UTT AMIS ni nini. Asa UTT, mara kama tulivyoongea video iliyopita, ni Unit Trust of Tanzania. Lakini AMIS maana yake ni Asset Management and Investor Services. Ndio maana ya lile neno AMIS. Lakini kwa Kiswahili tunasema ni dhamana ya uwekezaji na usimamizi rasilimali nchini Tanzania. Kwa hiyo baada ya muundo wa UTT kubadilishwa na UTT AMIS kuanza kazi rasmi tena tarehe 1 mwezi wa 10 2013, iliondoka na lile jukumu kubwa kabisa la mwanzo la UTT, ambayo ilikuwa ni kuanzisha, kusimamia na kuendesha mifuko ya uwekezaji nchini Tanzania. Na kama tulivyoangalia kwenye video ya awali, tuliongelea kuhusu yale majukumu makubwa ya UTT. Kwa hiyo UTT AMIS iliondoka na lile jukumu moja kubwa la UTT, ambayo ilikuwa ni kuanzisha, kusimamia na kuendesha mifuko ya uwekezaji nchini Tanzania. Kwa hiyo UTT AMIS waliondoka na ile mifuko mitano iliyokuwa imeanzishwa na UTT, alafu baadaye wao wakafanikiwa kuanzisha mfuko mwingine mpya, na jumla sasa hivi wana mifuko sita ambayo wanaisimamia na kuiendesha kila siku. Mifuko hii tuna mfuko wa umoja, tuna mfuko wa wekeza maisha, tuna mfuko wa watoto, tuna mfuko wa kujikimu, tuna mfuko wa ukwasi, na tuna mfuko mwingine mpesa ulokuja kuanzisha unaitwa mfuko wa hati fungani ama bond fund. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa kabisa la UTT, kusimamia na kuendesha hii mifuko. Lakini jukumu lingine ni kusimamia mali katika namna ambayo italeta tija na kukidhi mahitaji maalum ya wawekezaji wenye kipato cha kati na kipato cha juu pamoja na taasisi. Naomba nikazie hapa, UTT hawafanyi uwekezaji tu kwa niaba ya mtu mmoja mmoja. Hapana. Wanafanya yes kwa niaba ya mtu mmoja mmoja, lakini hata kwa vikundi, kwa taasisi za serikali na binafsi, kwa NGO na kwa groups zingine zozote ambazo zinafanya biashara halali na fedha zao zinatokana na biashara halali, basi wako uhuru kabisa kwenda kufanya uwekezaji katika UTT AMIS. Sio tu mtu mmoja, ndio maana tunasema itafanya kwa individuals wenye kipato cha kati na cha juu pamoja na taasisi. Hapo kwenye taasisi ndio tunaweka makundi mengine yote ambayo ni zaidi ya mtu mmoja, ambao wanapata fedha zao kwa njia halali. Na UTT AMIS inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi ambao wameteuliwa kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kwa kuangalia kwamba ni watu wenye taaluma na uweledi katika biashara ya fedha, katika masoko ya fedha na mitaji. Kwa hiyo kuwa tu na watu ambao wana experience, wana elimu tofauti tofauti katika uwekezaji, katika fedha na masoko ya mitaji, inatupa confidence kwamba fedha zetu zinasimamiwa na watu ambao wana uwezo wa kuzisimamia, na ni watu ambao wana uwezo wa kuzikuza, kwamba tuna uhakika tutapata return nzuri. Kwa hiyo lazima tujue kwamba zinasimamiwa na watu sahihi. Lakini sivyo tu, UTT AMIS pia inasimamiwa na wale tunawaita Capital Market and Security Authority, CMSA. Wanawasimamia UTT kwa kuangalia, je, hawa watu wanawekeza fedha za wawekezaji hawa vizuri? Je,
riba wanayowapa kwa maana ya return ama interest, je, zimekalkulatiwa vizuri? Ni halali? Hawawapunji, hawawanyonyi? Kwa hiyo hii authority au mamlaka inaisimamia UTT kuhakikisha kwamba inatimiza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo tumepata kuelewa mifuko na ni mifuko ipi na idadi ya mifuko inayosimamiwa na UTT AMIS, lakini pia inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi yenye uweledi na kwenye taaluma hiyo, lakini pia na Capital Market and Security Authority, CMSA, wanawasimamia nani? UTT. Kuhakikisha uendeshaji, internal controls, operations, calculations of interest kwa niaba ya sisi wawekezaji zinazingatia viwango vya kimataifa vinavyohitajika na vitakavyohakikisha kwamba tunapata return sawa kutokana na uwekezaji tuliokwisha kufanya. Kwa mpaka hapo natumaini confidence yako inaendelea kuwa build up, utakuwa unaendelea kupata taarifa sahihi ya namna ya kwenda kuwekeza. Sasa tukaangalie kuhusu dira, dhima na misingi ya uendeshaji ya mfuko wa UTT AMIS. Kwenye dira wanasema kwamba dira yao ni kuendelea kuwa mshirika hakika na wa kuaminiwa katika uwekezaji utakaoleta mabadiliko chanya kwenye maisha ya watu. Hiyo ni dira yao. Na kwenye dhima wanasema kutoa huduma zenye ubunifu, faida na ufanisi utakaokidhi matarajio ya wadau. Hiyo ni dhima. Na kwenye misingi yao wana misingi ipatayo sita, na msingi wa kwanza ni uwazi. Wanasema wanazingatia uwazi katika shughuli zote za uwekezaji. Na hili ni kweli kwa sababu hata ukiingia kwenye website ya kwao, website ya UTT AMIS, kila siku wanapofunga business huwa wanatupatia pale thamani ya vipande. Unapata kujua leo vipande tumelala vikiwa vina shilingi ngapi, leo mfuko umetengeneza shilingi ngapi. Kwa hiyo hiyo ni namna fulani ambayo ni ya wazi kabisa, kwa sababu tovuti ama website ni public domain, yoyote anaweza kuingia na kupata taarifa hizi. Kwa hiyo wanazingatia uwazi katika shughuli zao, lakini pia uaminifu na uadilifu. Wanafanya shughuli zao za uwekezaji kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu. Na msingi mwingine ni kanuni za kazi. Wanasema kwamba wanafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wawekezaji wao. And then msingi mwingine ni heshima, wanathamini watu na usawa na haki. Lakini pia ufanisi ni msingi mwingine, wanafanya kazi kwa juhudi ili kutoa huduma kwa ufanisi wa hali ya juu. Na msingi mwingine wa mwisho ni wajibu kwa jamii, kwa maana wanashiriki katika shughuli za maendeleo ya jamii. Kwa hiyo hiyo ni misingi sita ya uendeshaji wa shirika ama kampuni ama taasisi ya UTT AMIS. Na baada ya kuangalia misingi ya uendeshaji ya taasisi ya UTT AMIS, sasa tunakwenda kuangalia mafanikio. Jamani, mafanikio ya nini? Ya UTT AMIS. Fanikio la kwanza, UTT AMIS imeendelea kuwa msaada na kinara katika jukwaa la uwekezaji nchini Tanzania. Yaani mtu yoyote ambaye anaona mimi bwana nimekaa na fedha zangu ziko nyumbani, I just have a cash, nataka ziende zikafanye kitu, basi mtu anakimbia UTT. Kwa hiyo paka hapo inakuonyesha kwamba UTT imekuwa kinara na msaada mkubwa sana katika jukwaa la uwekezaji nchini Tanzania. Na sio hivyo tu, fanikio lingine, UTT AMIS ilitunukiwa tunu. Nini? Ilitunukiwa tunu ya kuwa mwekezaji bora katika mifuko ya uwekezaji nchini Tanzania kwa mwaka 2015 kutoka jumuiya ya kifedha ya kimataifa ya Uingereza ambayo tunasema ni Capital Finance International of UK. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka watu wa nje wanaona kabisa kwamba UTT inafanya vizuri na ikaweza kupata hiyo tunu kutoka kwa Capital Finance International of UK. Mpaka hapo sisi binafsi tunawapongeza na tunajua wataendelea kufanya vizuri na tunawatakia kwamba waendelee kutuhudumia vizuri sisi wawekezaji wa Kitanzania. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kukuelezea kuhusu UTT AMIS, lakini kabla ya kumaliza kabisa tutakuwekea data. Tunaamini kwamba data is very powerful. Tutakuwekea fact za michoro na majedwali ili uweze kufuatilia na uweze kuona UTT AMIS imefanyaje angalau hata kwa kipindi kilichopita, yani quarter hii ya January to March ya mwaka 2023, ili uweze kufuatilia vizuri na utaweza kuona hiyo yote kukuhakikishia kwamba upate confidence, upate comfort ya kuweza kwenda kufanya uwekezaji wa aina yote utakao utaka ndani ya mfuko
mfuko wa UTT AMIS. Kama una swali, kama una comment, usisahau kutuuliza. Kama unataka kuwekeza na ujui utaanza vipi, ujui ufanyaje, tupo kwa ajili yako. Tunaomba utuulize swali, tuachie comment yako kwenye comment section. Usisahau kulike na kushare na marafiki zako na ndugu zako, ili na wao pia waweze kwenda kufanya uwekezaji. Tusinufaike sisi wenyewe, tuwape taarifa ili kwa pamoja tuende tukafanya uwekezaji kwa maisha yetu mazuri ya kesho au ya baadaye. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye.